bakubire mu bugalo mukama yabawa omutima gumu mukama yabawa obukopi bannange kale muli bakopi omusajja nganze yalaba kwa mini nenzina music wange nebulawa dakasikolo atano dj kiddemu ekintu ekyo sagala bukopi wa kiddemu Ozigabira abantu bisiranyo byangu byayambuleko nanye waziteka ngatala bakati wasanga ebweke ga dictionary saba haga mama kama chichote yes thank you for coming we bale nyumu kuru ni mulodi yes at least I'm renting now they when you to siza banange basaba dwanyango let's put hands together to anilize our new minister honorable Katharine Kusasira. Yeah. Minister of Condolences and the Condolence Delivery Services. Yes. Yeah. Ministry. Minister of Condolences. Yeah. Kuro go kubagiza. I'm going to go to the house. Uli ahogo ni wakati wala kubira kenja uro. Munga makatu. Uli wa mani nyo. Yes, ni hati zinyagala kunyo nyole. Sente ya genda wala. Sente ya genda wala. Bana nge tuwali mugulumi nga tufiri duwa fande chirumira. Fande chirumira ya fenda kuyo na yu na yu na yu na bana nge nenyi jula bana Uganda. Na ye sente za hatu ukabaga mamuze iwe jangu. Tukene jangu tusikare kukundi ku kalenda watu. Kalenda house, kalenda hotel. Ojochi message. Bamka mkumitinga saa watano zaati, yu nukwena bilinga ya hatu usi. Nakula vina chiche wa ita sage. So kutuka walinga tawalimu. Yee talaka saa, nze wanange. Saka ya kumbu na musiru. Wazi zile unana. Sama inanga kwa liku mplani ya kuzi. Ja, kajamansu kita sage ziwa. Mnozo zivu nanga kusete. Yee! Alihaji Muganda angi. Yee changa. Yee changa. Bae wote matuka majiru gai. Yee talaka saa ya yee yuuka. Nakula paspara mu. Because I'm going to go to the house. Ah, the Munang. I'm going to go to the hospital. Yes, I'm not going to be able to go to the hospital.
asabise mukwire mungalo. Kino bila bitwire bibalancinga my friend. Tumwe na yeni no mulokole kwenonya. Akajaja ka bakazi yo my wife yali to mulokola waka. Tunonya sente ziganye ne ifura muwe. Tadalinizi oni agenda kusabira. Akumaleke mikisa almanya kulele atumaleke bisirani. Biki bija kunganyiza bani. Umbo ye gaya muyaye gaya siwanga mukisenyi. Abera kajuza. Ajana kukwata bani sira fuka atina zura kakojo kabalo kule kile kibajiga mwa batu bafa. Omuyaye akukwata wa what? Na kukwata kumbi. Scientific kalo mtu wa kukwata maseno neno. O ina blacking out. Muloza na kwa kubde Holy Spirit ya kumizi kumbe. Gaya. Na ingana kena kulele meidi ya kwa. Meidi na kwa wasi. Madamu waliwa wajumita musomesa. Musomesa ni ene hapa wansi. Nangaba kwa ingila nage ni ingila huko. Ingia ili yangu wate na ingiga. Na ingiga mendo kuli ya mendo. Ene mula kati nanga iwazi. Ebo kisa. Nakajuza. Kaya ya ingiga nage na kula kinga huko. Eta javambuza. Oyangala chini mga maze jangala mitipingi nyo. Musete nzakala tene nyo nyindudu. Mjangala kudamu minye buchipu nyo. Nangaba ina passport. Ine mga of course. Data passport. Gaya yu mnone, yei kasimanyi mizaya because of itia, profeti because of itia. Oyo mnyaye mchafuna passport ya ngezebade ntambula, yanga baleta passport, inemua passport. Na hata mikajibi kula peji kupeji. Haa, mlinya ya Yesu, gena mu Amerika, mlinya ya Yesu, gena jama ni wakona haa. Kona watu wakona muli mpeji by peji. Gena Amerika, gena Australia, gena Kenya, gena Nairobi. Hii mutima nina hama. Kenya ni Nairobi bine, ya huu. Gena Tanzania, itamu, baka Dar es Salaam konze ke, gena Switzerland, gena Netherland, gena Dutch, Scandinavian countries, zona zona. Tuza passport ya jimalako. Nengabe, oyo mnyaye mchangwa na passport ya nisitu kanda wadegusi ya. Ya kuwe misirani passport ya nisitu, guys, wadegusi ya situ kanda, wenatangu na wanene na koma yuduki. Yoruka uyafira. So, panage, nitu yaka janje yo. Mwabefu la baliko moyo kukoze kukianga atite mwina mwumbubale wa mwaya babo nya abonya. Yes! Echo nechita, walu mlalo musamize kwenja gala. Sentence inoonye za mbaloko lezi olina ngama chijatu bebeko masamize. Nebantu wala wawe chisuku wali wa mchala wa mundao. Mchala yatu nile wataka, iiiiha, msajia watu. Wala kukwari mwana mtune vizubi kuhiti, nekoze, bibidi. Nangaba chiluchangunyo, kena kule temoko ya ujumba. Nenyenda. Mukatali na njugule chivuli, na njileta. Nangabe koke no jirama, nena jiku teka kumutwe. Nkoke iluwele vila kumutweko. Nga nini sila libyo nabiyo nabiyo kozechi. Biku wei piku. Nga teka chukwa mida wansi nga gama kati keli kumutwe. Tali kuko ugeda kuli chimucho ya gala. Nga teke nkoke mpaka kumutwe. Nga tandika, njagala koyo upangisa, njagala nyongero kufuna femu, njagala nange mbeleko landiroji, nange njagala kumbeleko maika, bichi, kufa sawa bide za shiro, sawa sato, sawa nya, koko teina kwenye lukukulashi. Bwe chukusa, yaga mendino, wewe kila kukumutue neyekua, nga yusitani nga mikoze chukipura. Paka sawa mwenda afrika mide nkoke, hindi kumutue. Ndiyo na chukusa nga mwenye kwenye nkoke, yongera kwenyeweza. Hala, samize banange mtu nyakuru ude. Kwa yamana nangaba chini, mkuko na nyenya mwenye ya mtule ikuwe. Nangaba kachi yama, ya noletele kwa ulimi kwa gonyo. Nangaba gonyo ulimi ngeza kwa jama. Kumbe gonyo ya chizi kwa gonyo leziba na nini. Ya basani zebo temo ya kubile kubugalo. Mutemo kwa kubile kubugalo. Yes. Odumparaka mwiliwa. Aba wakilo odumparaka, nama mumpani mtuwe kumikono. Mwebale nyo. Odumparaka ikoda. Ekola, by the way, yetimu yoga yetuina mu future. Odumparaka kena kuleta wadika kuwa na Uganda. Singawa na jena masu na mwiti wangoba supporter. Odumparaka teina mpira kweza nya. Na yomu mpira kulimba supporter. Basupporter odumparaka ngegendo kuzanya I was in guru. I saw what it means okuwagira mpira. No kuwagira mpira chiche chitegeza. Abasaji abaji abaruku wala. Mpira tuparake kena kuzanya vira. Mburi mtu ngasitu de mfugu. Yana sana. Hipo. Ajikute moge la mazukuma zokoma. Diga. Nakeno kulega. Aba vira wali mwaba nene kwa batu. Sanya kwa batu itako kwa nabona batu ya nabaye. Nelaka you guys you are dead. You are dead. Tuwa imu bus. Gaga. Uraje gaga bus. Aba sanya de supporters. Ke.
Hey, you guys, you are finished. You came here to support you. Ah, you are good. Never did Kashuk, never did Kashuk, never come here to disgrace immediately. Back to Kashukova, Arua, Bass in a gate in Malacha. I'm going to work in a year. I'm going to go to Saturday. You know, we never knew that you all were players of Uganda. But I'm going to go to Germany. Yes, I'm going to take it out. Yesterday I went back home. Then when I entered my house, I had a knock on my door. You know, I have my friend who works in the same. He calls himself he calls himself the MC Pupu. MC Pupu, yeah. When I entered, I had on the door. Judge, who is calling Judge? Is it in my ear, man? Chief! Go do what? But you wrote it about you, sir. Bro! Boss! You know what you're going to do? My dear, my dear. Okay, man, ni mugamba ne musiku ku mutawana achi ngakumwana kwa resolution kuno temate bambi aina kade mukimu kazwa badiruguto ana gawazara bwana tunapi wala bagayi odine yakujisomana abandi ruguto nanga wajagola ngo na bego kuno temo story sisitegera nenge na mukayumba kena santu bambi de omwala azara mwala na azara rambuza story chine mugambo na azara bazara bwa wachi omwala na lilo zaita mukundi. Never got to fire, put my madam. Never got to go and then brought a torch, and then we started. Madam started giving out first aid. We are going to go to the house. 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 We are going Come, Abana baba lala, but you said you were free. Abani no mu. Omana kwa wansina na. Elu mwane kwa musuli kwa wevati. Aine bitu kwa mfamu kama. Are we together? Nenja kwa kunyo nyo mwana mwamu yaya aduela wanja ulu. Omana kwa musuli se wevati. Nga kwa kama mfamu mairungi, mfamu indagare, nilandira jananga, famu kuba, famu sisa. Omana kwa nyoka. Kakabinda taka maga kuno kwa nukula. Thank you.